Barani Afrika, mazao ya mpunga ni duni mno, ingawa hali inaweza kuwa bora zaidi. Tangu mwaka wa 2006, bei ya vyakula imeongezeka barani Afrika na kote ulimwenguni. Iwapo wakulima wataongeza mazao yao, basi watakuwa na mpunga zaidi wa kuuza. Kwa hivyo ni wapi tunaweza tarajia mapato zaidi? Mazao kutoka nyanda za juu huwa duni na ya kutotegemewa kutokana na udongo usio na rutuba nzuri na mvua isiyoweza kutegemewa. Kwa kawaida, wakulima wanaweza kupata mazao mengi katika maeneo ya nyanda za chini iwapo wataweza kudhibiti maji vilivyo. Hata hivyo, bado mazao ni duni mno, hata pamoja na miundo misingi bora ya kudhibiti maji. Lakini mazao bora zaidi yanaweza patikana iwapo mmea mwenyewe utashughulikiwa vizuri. Katika filamu hii tutajifunza jinsi ya kuatika mpunga. Kabla hatujasikia jinsi ya kuatika miche, wacha kwanza tuwasikize wakulima wa mpunga kutoka kijiji cha Zianso nchini Mali ili tujifunze manufaa ya kuatika. Zamani tulikuwa tukitawanya mbegu zetu na magugu yalitutatiza sana. Ukitawanya mbegu, mpunga haukui upesi. Halafu tukabadilisha na kuanza kupanda kwa njia ya pocket seeding. Hii njia ni bora kuliko kutawanya. Hata kupalilia ni rahisi sana. Sasa sisi tunaatika mpunga wetu. Ukigawanya shamba lako mara mbili, upande mmoja upande kwa kuatika na upande mwingine utawanye, utaona kuwa kuatika kuna manufaa. Mazao ni mazuri mno ukiatika. Ikilinganishwa na kutawanya kwa mbegu, mazao ni bora mara mbili na hata mara tatu zaidi. Manufaa mengine ya kuatika ni kwamba utahitaji mbegu chache sana. Jambo hili litakuwezesha kuchagua miche za hali ya juu. Kuatika pia itasaidia mmea wako dhidi ya magugu. Hii itarahisisha utunzi wa mmea wako. Kwa vile tumejifunza manufaa ya kuatika, sasa tuone ni jinsi gani inafaa tuanze. Tumia mbegu za hali ya juu ili kupata miche zenye nguvu. Hata hivyo, hakikisha hujatumia mbegu nyingi sana katika kitalu, kwani utapata miche zilizokonda na hafifu ambazo zitatumia muda mwingi sana kukomaa kabla ya kuatika. Ukilinganisha huu mpunga hapa na ule mpunga pale, hata kama vitalu vilitayarishwa wakati mmoja, ni rahisi kutunza hiki kitalu hapa kuliko kile. Kwa sababu kule walipanda miche nyingi sana na sasa ni hafifu. Itabidi usubiri siku 44 kabla uziatike. Kwa sababu ya hiyo, mpunga haumei vizuri. Na hata ukimea, si rahisi upate zaidi ya matawi 6 kwa mmea mmoja. Na sasa ni wakati gani mwafaka wa kuatika? Ukitaka mazao mazuri, ni muhimu miche zako zipuze matawi mengi, kwani kila tawi hutoa wimbi. Kwa hivyo ni dhahiri kuatika miche zako zikiwa zingali changa. Maanake ni kwamba ni dhahiri kuwa na mpangilio mzuri kwa shughuli zako za upanzi. Maafisa wa kilimo hutuambia eti kwa kawaida ni vyema kuatika baada ya siku 15 hadi 20. Lakini wacha tuyasikize maoni ya wakulima. Sio rahisi kung'oa miche ambazo ni michanga. Wakati mzuri wa kuatika ni ule wakati miche zimekomaa vizuri. Pia unaweza ukakata matawi. Hapa tuna matawi 1, 2, 3, 4 na 5. Na pia sasa ninahamisha miche za siku 15. Nazo ni nyembamba sana.
zina matawi matatu peke yake. Kwa hivyo, hasiitaki kina kirefu unapo siatika. Hizi mije zina nguvu sana. Hakikisha shamba lako liko tayari wakati unaofaa. Kwa hivyo ukiatika miche zilizokomaa zaidi, zitatoa matawi machache na kuhitaji muda mrefu kabla ya kuanza kumea. Bila shaka unaelewa muhimu wa kutayarisha shamba lako mapema. Hakikisha umesawaza shamba lako vizuri na kukanda udongo. Hii itarahisisha kuatika miche zilizochanga. Ikiwezekana, hakikisha kuna kiwango kidogo cha maji shambani siku chache kabla ya kuatika. Ni dhahiri shamba liwe tayari kabla miche ndani ya kitalu hazijakaa wiki mbili. Sasa unaweza anza kuatika miche zako changa. Nyunyizia bustani la miche maji kabla ya kung'oa miche. Hii itapunguza uharibifu kwa mimea. Ukishazing'oa miche, ziatike haraka iwezekanavyo ili kuzuia miche kunyauka. Sio tu umri wa miche unaoathiri kukua kwa mmea wako, bali pia kimo unazozipanda hizo miche. Unapohamishwa, mpunga ni lazima upandwe katika kimo kinachofaa. Sehemu ya chini ya miche iliyo nyeupe na inayowekwa kwenye tope lazima itenganishwe na sehemu ya kijani kibichi inayobaki juu. Kukua kwa mmea kutaathiriwa pakubwa iwapo hiyo sehemu ya kijani kibichi itawekwa kwenye udongo pia. Na tutazame ni kwa nini kina cha upanzi kinaathiri kukua kwa mmea. Katika hii picha unaona mimea miwili. Mmoja mwenye matawi mengi na mmea mwingine mwenye matawi machache tu. Wakati wa kuatika, hizi miche zote zilikuwa na nguvu sawa. Lakini ile iliyo kushoto ilipandwa katika kina cha sentimita 3. Lakini ule mmea ulio upande wa kulia ulipandwa katika kina kirefu zaidi ndani ya tope. Mizizi ya mmea ulio upande wa kushoto zilikomaa upesi na hivyo kufanya mmea kunawiri na kuota matawi upesi. Lakini mizizi ya mmea ulio upande wa kulia uliopandwa kwa kina kikubwa zaidi zilikosa hewa safi za oksijeni na zikafariki. Kwa hivyo miche ilianza kuota mizizi mipya kutoka kwa nundu ya kwanza. Baadaye kutoka papo hapo kwa hiyo nundu ya kwanza, matawi pia huanza kuchipuka. Lakini hizi zilikuwa chache mno ikilinganishwa na zile katika picha iliyo upande wa kushoto. Kwa vile kila tawi hutoa wimbi lililojaa nafaka, bila shaka sasa unaelewa kwamba kupanda kwa kina kirefu zaidi hakutaboresha mazao yako. Sio tu kukomaa kwa miche au kine unachozipanda. Kupanda miche nyingi zaidi pia kutaathiri kunawiri kwa mmea. Miche za mpunga zinahitaji nafasi ndipo zikue vizuri. Kwa hivyo unapopanda zaidi, ndivyo unapunguza nafasi. Mara nyingi watoto hupanda hata miche 6 wakati moja. Je, mmea unaweza kunawiri ukifanya hivyo kweli? Wengine hupanda kati ya miche 2 hadi 3, lakini kuna wale huweka hata miche 8, jambo linaloadhiri sana kukua kwa mimea. Ili kunawiri na kutoa matawi, mmea wa mpunga huhitaji nafasi. Mmea hutoa matawi ili unufaike kutokana na nguvu ya miale ya jua. Matawi huacha kukua wakati wimbi linachipuka. Ikitimia wakati huu, kanopi huwa imefungwa. Hii itatendeka wakati unaatika mpunga kila baada ya sentimita 20. Lakini iwapo baada ya mwanzo wa kukua kwa wimbi bado unaweza kuona maji au udongo, basi kanopi itakuwa haijafungwa na mazao yatakuwa duni. Vile vile nafasi iliyo katikati mwa mmea itaruhusu magugu kumea na hivyo kuathiri zaidi mazao yako.
na tutazame jinsi wakulima wanatumia njia tofauti za kuatika. Katika nchi ya Burkina Faso, wakulima hutumia kamba kuatika. Kamba huwa na alama za kuonyesha nafasi kati ya mmea mmoja hadi mwingine. Hii kamba hutolewa baada ya kila mpando. Mara nyingi wakulima huacha nafasi ya sentimita 20 kati ya mmea. R.Raman Sise kutoka kijiji cha Zianzo nchini Mali alibuni njia ya kurahisisha upanzi. Wakulima chini Madagascar pia wana mbinu kama hiyo. Kurahisisha kazi zaidi, wakulima wengine hutumia miguu yao au mikono ili kupata vipimo halisi vya kupanda miche. Vipimo kati ya miche huwa ni sawa. Kumbuka, ukipanda miche katika mistari, itakuwa rahisi kuondoa magugu. Hata vifaa vya mashine vinaweza vikatumiwa kama wakulima wa Burkina Faso wanavyofanya. Kuna miche ambazo hufariki katika zile harakati za kuatika. Basi zipande upya chini ya muda wa juma moja ili miche yote ipate kukua usawa. Haya, hebu tujikumbushe yale tumejifunza kwa kifupi. Mazao yako ya mpunga yatategemea kwa wingi wa matawi. Yataathiriwa na majarari. Matawi au majarari hutegemea mambo matatu makubwa. Kwanza kabisa ni kukomaa kwa miche. Kwa kawaida, miche huwa na matawi manne wakati wa kuatika. Kwani miche zilizokomaa zaidi hazikui vizuri. Kwa hivyo tayarisha shamba lako na kitalu vile vile kwa wakati unaofaa. Jambo la pili ni kina unachopanda miche. Mpunga uliopandwa katika kina kirefu zaidi hautanawiri vilivyo. Jambo la tatu, wacha nafasi ya kutosha kati ya mimea kama sentimita 20 hivi. Na ukitaka mazao mazuri, hakikisha hujapanda miche nyingi zaidi mahali pamoja. Ili kufanikiwa katika shughuli za kuatika, unahitaji nidhamu kubwa na mpangilio mzuri, ndipo uweze kupata mazao bora. Kila mtu katika kijiji sasa anajua umuhimu wa kuatika, na watu katika vijiji vingine nje na ndani ya Mali wanaweza kuiga mfano wetu. Hata wajifunze kutokana na uvumilivu wa maafisa wa kilimo na yale manufaa tunapata kutoka kwao. Ni tumaini letu kila mtu atanufaika kutokana na mbinu hii mpya ya upanzi.